Okay, okay. Ndani ya nyumba tena kama kawa kama dawa. Okay, twende kazi bablai. Ani top man selector singano DJ mtoto boka. Atime basi na kuletia muendelezo poroporo tamu ili yapa. Tukielekea basi katika zile nyakati za mwisho mwisho. Ndani ya kigongo kitamu kabisha kinito the last warrior. Nikiwa na BM wa telefoni habari ya mjini the machine vunja vunja bae. Bila kumsahau mtaalamu ambaye anaitwa Sky Studio. Ni skola ya chini inapatikana pale Kibororoni sokoni ndani ya Motown Moshi Kilimanjaro. Hatimaye basi mpenzi mtazamaji ni katika harakati za kuelekea nafasi ya 77. Yani 77. Wewe tu. Niko na BM wa telefoni the machine vunja vunja bae. The world known top man selector singano DJ mtoto boka. Tuende kazi. Hatimaye basi mpenzi mtazamaji, ni matukio ambayo tumeshapitia katika nafasi nzuri kabisa, nafasi 76. Mtaalamu aliita sana mama baada ya kutambua kwamba ni mama yake na ni kipindi kirefu sana hajaonana na mama. Kumbe mama ni mzima tena, mama anaishi. Inauma sana na inaumiza sana kutengana na wale ambao nawapenda kwa kipindi kirefu. Wataalamu nao wakinatagaa. Binti ambaye ni jingia nao walifika katika eneo la mapambano kule jeshini. Hapa ni katika ile harakati wakati wakiwa katika safari ya kuelekea katika kambi za vita kule kwa ajili ya kwenda kufanya ukombozi wa lile jimbo ambalo limeshikiliwa na Wajapani takribani miaka 33. Tulifanikiwa kuona pia binti ambaye anaitwa Usha akirudisha ile heshima kwa mtaalamu ambaye ni Chiko. Pia kwa mtaalamu ambaye anaitwa Shifo. Alimwaga mama yake hatimaye naye akawa anataka kuelekea katika uwanja wa vita. Hayo yote ni matukio ambayo tuliyapitia nafasi ya 76 kwa 75. Okay. Ikiwa ni trailer kabla ya kuelekea nafasi adhimu kabisa, nafasi ya 77. Hii hapa kwanza ni trailer, afu tutasonga mbele pale tulipoishia. Moto ni ule ule the last warrior. Mwona uwanja wa vita mambo ilikuwa ni hivi. Cheki mambo ikizaza. Tulishia pale mtaalamu amepima target. Ndo hapo sasa tunaendelea mama. Shida ngoma isambe. Shida kweli kweli. Hii ni sehemu ya 77 sasa. Rasmi tumefungua popo baba. Moto moto. Mwana mambo zaza. Chiko na wapigaji baba. Eneka guka kuwa sniper wa muda. Sante. Hivi tapa shua kitoto. Cheki ilo bereta. Wataalamu wameshika bunduki ambazo ziko freshi. Wanatungua shaba barabara. Kuna wengine na chain gun. Zile mashine gani kubwa kabisa. Mambo haya. Bado ni yani ni tupa ni kutupia baba. Una trip kokoto, tuna trip mchanga. Alafu tunaenda sambamba. Ni wana mambo haya. Bado vita ni kubwa kweli kweli kati ya Wachina na Wajapani. Sante. Watu walizidiwa sasa, kikosi cha Wajapani baada ya kuzidiwa wakaambiana warudi nyuma. Wanarudi nyuma lakini bado wanashambuliwa. Fire. Mambo haya. Kwa hapa Wajapani waliwezwa. Hapa Wajapani waliwezwa baba. Utakao uamini. Mbona mambo haya? Wachina walifanya kazi nzuri sana na Wajapani wakawa wamekimbia. Mambo hayo. Lakini sio kwamba eti Wajapani wameisha. Wajapani bado wako na wana silaha nazo za kisasa. Hii vita hapa bado sana. Haya, hiyo ni kama awamu ya kwanza yao kupata mapumziko. Wanafurahia. Wanafurahia wakitazama mbele, wanaona hali ni shwari kwa kuwa adui zao wamekimbia.
lakini sio kwamba adui amekimbia mazima, adui atarudi tena. Muona mambo ya wachina wamesimama hapo, wametulia kabisa, wana furaha, lakini bado ngoma ni nzito, ngoma mpaka itoboke baba ndo mziki utakuwa umekatwa. Haya, taarifa zinafika huku kwa wakubwa, lakini mbali na hayo pia mtaalamu ambaye ni Chiang Juang analetewa chakula kwa ajili ya kuweza kutabaruku. Taarifa zinakuja kwamba kikosi ambacho kilikuwa kinapigana na Wajapani kimefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa kuwa Wajapani wamerudi nyuma na wamerudi mita kadhaa kutoka pale ambapo walikuwa wakishikilia. Hivyo ni wazi kwamba Wachina wamefanikiwa. Ambaye mafanikio bado ni madogo, bado inahitajika tusogee mbele tukachukue eneo letu. Ambaye mheshimiwa, nimekuelewa, tutafanya hivyo basi na kuwa na shaka. Ambaye sikiliza kwamba Chonjiang, huyu mtaalamu anaitwa Chonjiang, anaambiwa kwamba hakikishe kule ambapo anaelekea akoswe hata kidogo. Unasikia Chonjiang? Ambaye ina shida mheshimiwa, nitafanya vile ambavyo umesema. Ambia kumbuka mara ya tatu na kukumbusha kitu kimoja ambacho huo unakosea. Ilibidi mtaalamu aondoke. Haya, mzee mzima ameletewa viazi vya kuchemsha. Huko kwa wanajeshi sasa wamepata mapumziko, inabidi wapige diko. Njani kali kweli kweli, chakula kimeletwa. Chakula kimeletwa sasa jamani, mjiandae jamani, si unajua tena mcheza mbali. Ukicheza mbali tena unakuwa hujapata kitu. Chakula kafunuliwa. Nini? Eti ndo wali baba. Ni kizaza. Jingia anasema chakula gani hichi? Unajua kutupiganisha vita afu unajua mtupa mabokoboko, si hata eleweki. Maji mmeweka, yani mchele mmeweka maji, mnatuambia chakula? Mzela lalamika, anaambia kwamba chakula tulichonacho ni kidogo, imebidi tujaze maji. Inabidi unywe hivyo hivyo, uvumilie. Hatuna budi. Hamna chakula chochote tulicho nacho. Anaambia sasa, kwa nini mnakosa hata ng'ombe? Anaambia sasa, ng'ombe tutapata wapi kuvitani? Hamna chochote ambacho unaweza kukupatia kizuri zaidi ya hichi. Hichi ndicho tulicho nacho. Naomba tu kama unasikia njaa, tafadhali unaweza ukala. Binti ambaye naye anaitwa Alika alisema sawa, haina shida, lakini hajapendezwa na msosi ambao umepatikana hapa. Jingia anasema mimi sitakula. Siwezi nikala mchele uliojazwa maji, mnaniambia ni wali. Huu ni upanganga. Simama. Binti anaenda huko huko kwa Kamanda General, anataka kwenda kumwambia. Alifika hapa kwa General. Ambia niambie shida yako binti. Binti akatazama hapo akaona kuna viazi vitamu. Na kule kuna mchele umejazwa maji. Mzee akamsogezea, bana, we kama una njia kula binti. Binti yeye mwenyewe alisarenda, kaona kwamba ni utiifu kwa wote, bidi aondoke. Kamanda wenyewe anakula manumbu, wewe ndio unataka ule chakula kizuri? Binti alisarenda. Sehe, ni shida. Bado watu wako katika ramani za kudraw mapambano katika uwanja wa vita, hadi chai nayo imeisha. Sehemu si ni tupu tu. Haya, kweli wanajeshi wamefikia katika hali ya ukata. Sasa ni njaa, alafu hamna vyakula na bado vita inaendelea. Hata kile kidogo ambacho alikuwa nacho kimeshaisha. Sasa sijui inakuwaje. Jamaa anasema jingia atakula tu. Mwenyewe kaserenda, kaingia kule kwa kamanda. Kamkuta kamanda anakula manumbu, nikwambie kawaje. Kamanda akamsogezea manumbu amejaa kwenye kisahani. Akarudi mwenyewe. Alitwa. Analeta upambe. Sasa hapa wakiwa katika eneo hilo wamefanikiwa kuona kuna ng'ombe. Na ng'ombe ambao hawa ni kama ni ng'ombe pori hivi. Ng'ombe pori wako zao hapa wanakula baridi tu. Maisha yanaendelea. Ola. Sasa jamaa jaribu kuwaita ng'ombe ili hata wapate kitoweo. Ola. Njoo. Tuchema. Jamaa jaribu kuigiza sauti kama ng'ombe lakini haiwezekani. Wajapani wako kwenye waiting point baba. Inaitwa ni katika sehemu ya kusubiria. Hiyo ni waiting point.
na ngombe ambao wako hapo. Ya, imekuwa ni target yao kwamba wa China wakisogea. Wameshawajua wa China kwamba wana ukata wa chakula. Huko kwa wanasubiria mchina ambaye atasogea hapo imekula kwake. Uganda. Choka leo. Taiga ni suto sigi. Ambia hakikisha kwamba hao ngombe hapo watatu hawachomoki. Namna mtu ambaye anawasogelea hata kidogo. Kimi no bunseki ni machigai wa nai. Tada, kono kyori de wa. Ambia hakikisha kwamba kile ambacho nimekuelekeza kinaenda vyema. Vijana wakapewa maagizo kwamba ng'ombe wasidhuruke lakini wasiondoke hapo. Haya. Ng'ombe wasidhuruke lakini wasiondoke hapo na vijana wanasogea mbele. Muona mambo haya. Wa Japani bado ni shida baba. Hao ndo kikosi cha wa Japani. Bado wanajipanga kusubiria kuendeleza mapambano. Unaambiwa aluta continue. Yaani mapambano yanaendelea. Si mchezo wala si mchuzi. Sa, ni wewe tu uchague. Kosho toka chula. Chona chuzi. Jamaa anasema huko nitaita ng'ombe watakuja tu utakaoamini. Na, kwa duja. Tuye li. Ambia sogeni hapo chapu. Tata. Singo shungi mala. Ambia najua kile kitu ambacho mlikuwa mnafanya. Hade chenju. Najua kila mmoja ana njaa. Ambia sasa mheshimiwa tufanyaje? Ambia mimi nimeshapata wazo la kufanya. Salama akaonyesha kabisa. Kuna ng'ombe huko lakini Chiko alikuja na yeye na wazo lake lakini sasa amekuja kuonyeshwa ng'ombe. Anaambia pale wale ng'ombe tukiwapata pale. Bwana tunashiba wote afu tutapigana mpaka mwisho. Haijai ile ni shinyo mwa. Jamaa akasema wazo zuri ile. Kama kichoweo kiko karibu yetu ya macho yetu. Hatuwezi tukafa njaa. Sai, wale huko. Ngoja niende. Haya. Salama sasa inatakiwa wafanye backup ya kumlinda mwenzao. Ambaye ameenda kuwatafutia kitoweo. Chika. Japani ameona huko mtaalamu Shogun. Shogun anasema kwamba au mtaalamu ambaye anaitwa Shogun anasema kwamba nimemwona Young Chiko. Chiko anasogea upande mbele. Mimi na msikolesi. Anaambia kumbuka ni miaka 33 hii sehemu tunaimiliki. Leo hii wa China waweza wakachukua kiraisi. Ni sehemu kubwa sana ambao wanaimiliki. Hao wa Japani. Zikaitishwa zile zana za ardhini baba. Hawa ni makombora ya ardhini yanaambiwa baba chimbua chimbua ambaye amezingwe na kula kwake. We! Wakati mtaalamu anakuja. Ngoma zikaekwa. Sante. Sa. Anakoswa koso baba. Ehe. Ni kizaza. Sa. Wenzake nao kwa nasaidia kufanya backup iendelee vizuri. Mtala mwanazidi kusokea. Ama kombora sasa ndo shida. Sante. Sae. Wala mambo. Zaza. Akaburuzika na mnayo mwanaume. Yaya. Ngoma zikae kwa tena. Nesikezo ngoma zinavojibu. Sae. Ni shida. Haa ngombe kipia walikuwa mefungwa. Yaya. Asa mtaalamu. Kawai kukamata pembe. Taka amishi ngombe. Aeleke upande kwao. Sae. Mtaalamu asilembewa ngombe asiwashambulie. Asa mtaalamu inabidi awachumwea wa ngombe hapa kwa ajili ya nini? Ya kuenda kupata kitoweo. Cheki mambo haya. Tandika mikanda ngombe. Wakati watu upande wa pili na upande huku wanarushiana risasi tu. Ni risasi za moto zinaendelea kumiminika hapo na makombora ya ardhini. Sae. Kizaza. Salamu sasa ni kufukuza ngombe. Anafukuza ngombe wapate kitoweo. Wakati bado kuna vita inaendelea. Taarifa zinakuja kwa mkubwa wa kambi. General Tian Juang anaambiwa kwamba mwanao yu katika hatari. Mnasemaje? Nani kamruhusu aende huko? Anaambia ni yeye mwenyewe kajitolea amesema anaenda kuleta kitoweo. Kaingia katika eneo ambalo ni hatari kabisa. Anaambia hakikisheni mwanangu mnamlinda. Aya. Salamu libidi akamwangalia mwanae. Ni mwanae wa kumlea sasa afu ni mkwe wake. Sasa asa ni kama baba mkwe inabidi angalie. Kijana yu wapi? Kijana bado yuko upande wa nyuma kule. Karibia kuwafikisha ng'ombe bado. Kawachapa kweli kweli anaanguka lakini ananyuka. Kachafuka yuko hoi. Mambo haya. Haya. Ng'ombe nao anamchezesha makida makida hapo porini. Ni kizaza. Tandika. Sasa kwani ng'ombe anakubaliki kwenda sasa mazima? Anaenda anakata cross anarudi pale alipotoka.
ni kizaaza. Kamanda aliona ili swala akachukia mno. Kutokana na tabia ambayo mwanae ameifanya. Akupendezwa na tabia hii kabisa. Haya bado ni kizaaza. Mtafutano. Ng'ombe hatimaye wanasogezwa. Sasa wanaingia katika upande ambapo wako wanajeshi wa Kichina. Sasa wakachoma kombora na kuja kama mvua. Sata. Salama amefanikiwa kuvuka kikwazo. Huyo amefanikisha baba. Sasa kombora ile baba kidogo lilipuka karibu na yeye. Salama akazimia kidogo. Alikata moto eti. Harakaraka ukamwai. Soya! Kubwa! Zaidi sana! Kubwa amka! Ni wenge tu hiyo, sio kwamba amekata moto mazima. Salama kazinduka tena. Ambia ng'ombe ameingia. Ambia ng'ombe tayari washapita wale kule. Ng'ombe ameingia. Ha? Leo watakula nyama. Tumeshinda! Salama alifurahi sana. Bata kitoweo. Wajapani walichukia. Yeah, yanzigao. Ambia chiko, umekuwa nawe ni mkorofi kiasi hichi? Otsukoto. Hadi umeweza kufanikia kupata kitu wewe? Sio mbaya. Mle mshibe afu tutaendelea kupigana. Bro! Taalamu kachoka. Bro! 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 Uko vizuri, uko vizuri, kila mmoja anamuuliza unaendeleaje? Jamaa anacheka. Jamani, leo tutakunywa supu, tutakula na nyama. Andaeni vitu vizuri jamani. Watu ndio ndio. Mambo si ndio hayo. Takaje na njaa kwenye uwanja wa vita. Haya wakashangilia. Sasa wapishi nao wamepata afueni ya masoko. Nyama kubwa kama kudadeki au makongoro ndio usipime. Bwana kongoro kubwa kuliko. Bada. Wamewachinja ng'ombe wote watatu baba ni kizaza. Hadi ndama kachinjwa. Sasa ni madikodiko, wataalamu wanaambiana huko sasa supu ya leo ni shida. Hii ni supu ya kijeshi. Zamna. Ng'ombe wenyewe amekimbia hata wajapoa tu akachinjwa. Ah jamaa naye kaja. Oya. Kaja kusikilizia. Vipi mambo yanaendeleaje? Abia mwashimia karibia vitu viive. Iwa. Abia tazama sio katuharibia. Jamaa alikubali. Sio karibu hiyo supu baba, ukiharibu ya mambo tena nakula kwako. Haya. Sasa hivi sasa chini ni wale ambao wa wanyambia. Huko mambo yanaendelea kama kawaida. Chua. Ni uti. Taarifa zinapokelewa kutoka upande wa pili kuingia katika kambi na zingine zinatoka katika kambi zinaenda upande wa pili. Bado ni eneo kubwa ambalo wanamiliki wa Japani ambalo ni eneo la Wachina. Hasa Wachina wanapiga mahesabu wanachukuaje ile eneo lao. Ni kazi ngumu sana ya kwenda kuchukua eneo ambalo muda mrefu limeshikiliwa na adui yako. Na adui ameshajizatiti. Ghafla binuvu inaingia supu hapa na nyama. Mkubwa yeye pata vitu vitamu. Ambe hichi ndio kitu ambacho chikuwa amehatarisha maisha yake. Naona sasa inabidi na wengine wakae wale. Inabidi wengine wakae wale. Taalamu wanashangaa. Nimesema mkae katika meza zenu mle. Hamjanisikia au? Ya yes sir. Taalamu inabidi wakae katika meza zao wale. Taalamu lakini anaongea kwa hasira, akutamani mwanae aingie katika matatizo. Ijapokuwa sio mwanae wa kumzaa, baba mkwe kwake. Sasa ni mkwe wake akupenda kabisa. Ogo, jele. Anafika hapa mtaalamu. Mzee, ndio. Ingia ndani. Kula kofi. Chakula kitakuponza. Ame lakini kumbuka tulikuwa tuna njaa mheshimiwa. Watu wangeshindwa kupigana vita na chakula kinaonekana. Ame nani kasema? Nani kasema kuhatarisha maisha kwa ajili ya chakula ni bora? Ye ungekufa. Hicho chakula kina faida gani kama ungekufa? Aliyekuwa anakitafuta chakula ambacho ni cha hatari. Maamuzi yako wakati mwingine yanakuwa sio sahihi. Ambia mheshimiwa imetokea dharura, ambia sio dharura. Mimi ndo mkubwa wako wa kazi. Tukikupoteza kama wewe, tumepoteza ni sawa sawa na wanajeshi watatu. Kumbuka kwamba hii kazi
chaukini. Sio kazi ya mtu mmoja, ni kazi ya kushirikiana. Mzee kawaka, baba mkwe kawaka, bala leta shida kwa kijana. Kwa nini amejiingiza kwenye matatizo hata kama ni njaa? Asiyekahatarisha maisha yake kwa ajili ya njaa za watu wengine. Taalamu ilimuuma akafanya kitu cha kijasiri lakini hajapata tuzo. Aambia sana baba mkwe, mimi naenda. Lakini kumbuka kwamba nimefanya kwa ajili ya watu wote. Mzee kweli imemuuma hatimaye, na yeye mwenyewe anajua kwamba amekosea. Kijana akupenda kufanya kitu kama hicho. Hii ni nafasi nzuri kabisa. Nafasi ya 77, kitu kinaitwa The Last Warrior. Alrighty, sehemu ya 77 ndo inaishia hapa ndani ya kitu kitamu kabisa, The Last Warrior. Inafuata basi ni sehemu ya 78. Moto ni ule ule ambao ulichomea viazi ukachoma nyama, na sasa unazidi kuchoma kweli kweli. Yeah. Mambo haya, twende kazi. 78 inafuata bila kuzingua kabisa, tunaunganisha sasa hivi. Twende kazi.